Sahi, kila Mkenya analia kwamba taifa haendi mzuri. Cha msingi kabisa, taifa yetu imeharibiwa na corruption. Corruption ndiyo imeharibu taifa. Ndio naona isongi mbele. Sisi kuna wakati tulikuwa na South Africa msingi moja, Singapore tuko laini moja. Sasa hivi wametuacha mbali sana. Hatuko na sababu ya corruption yetu. Namba 2, hii uongozi ni kama vile mnasema uongozi unatolewa na Mwenyezi Mungu, kama vile mnaposema. Na Mungu hataki mambo ya kumwaka ndamu. Angalia kule Shekiola watu waliuliwa namna gani? Makaburi 100 sijui mefungapi. Angalia huku nini? Mtayara kule. Watu wangapi wale walitolewa kule? Mungu anakataa mambo ya kumwaka ndamu. Hata yeye aliyo mamlakani saa hii roho yake haina imani. Ukatae kukubali kuko hivi. Ako kwa kiti lakini hakuna amani. Mwamuona? Hakuna nini? Hakuna amani kwa sababu Mungu hataki mambo kama hayo yanayofanyika. So cha msingi kwanza tukatae kuipa pesa ya umma. Tufuate maagizo ya taifa inaposema kisheria. Sababu Kenya ukiiba waipa bilioni moja unaambiwa utoe bondi ya milioni 2. Sasa tuko serious kweli? Mataifa inakopesha mataifa mengine pesa. Pesa ya umma inalindwa na serikali. Ndio unaona mnakopeshwa. Kila mtu anajua kula pesa. Lakini midomo yenu nyinyi mkila pesa yetu airudi ikiliwa imeliwa. Ndio unaona watu wanapigania mamlaka. Nishike nibomoe kama ningapa na niende zangu. Sasa Kenya itasonga mbele. Kila siku ni siasa. Nyinyi wa Kenya mnataka mwerepuke kwamba hao watu wanawatumia nyinyi propaganda nyingi ya kukula pesa yenu. Ndio mkae kama vile mlipo. Hivyo ndivyo kulipo. Ukatae ukubali. Kwa hivyo hii mambo ya kumwakandamu ni mbaya, mambo ya kunyanyasa umma ni mbaya. Mungu vitu hizo amekataa. Usicheze maskini. Mungu amekataa vitu kama hivyo. Usifanye kama wafanyao kweli. Na kumbe hakuna kweli ulioko ndani, ni uongo uko ndani. Hakuna maendeleo itapatikana. Hii taifa yote kutokuwa na amani ni sababu ya mambo ya haistahili kufanywa ile inafanywa. Tunaona mkeuka mpaka leo mzee wa miaka 60 anashika mtoto wa miaka 10. Kwani mnafikiria nini? Mpaka mkubali utawala kuna Mwenyezi Mungu. Hata ufanyaji iko Mwenyezi Mungu. Na hakuna amani itakuwa hapa kama ukweli hautakuwa. Tusidanganyane. Hakuna. Hiyo ndiyo kitu nilikuwa nataka kuambia.